Lakini kwenye kwamba zaidi ya familia 60 zimeachwa bila makao katika kijiji kimoja viungani mwa mji wa Nyahururu kufuatia moto uliotokea usiku wa kuamkia leo. Moto huo uliteketeza nyumba za mbao kwenye kingo za mto Ewaso Nyiro. Sababu za mto huo hazikubainika mara moja, japo mali ya mamilioni iliharibiwa. Juhudi za zima moto kutoka Nyahururu mjini kuzima moto huo hazikufaulu kutokana na upepo mkali. Hata hivyo, wakazi wameilaumu serikali ya kaunti ya Laikipia kwa kutokuwa tayari kushughulikia mikasa ya moto. Tumechomekewa na vitu mingi sana hapa, ng'ombe, mabuzi zimechomekea hapa. Vitu zetu zimechomeka. Kuna nyumba zote, hakuna kitu tumeweza kuokoa. Tunaomba gavana wetu atusaidie ili aweze kusaidia wenye wamepata hiyo. Mkasa.